clan, si ndio? Mnaenda wapi? Tumeenda Mombasa. Ngesh, uko aje? Mimi niko poa kabisa. Mna feel aje kwa hii trip? Is it your first trip? Mnaenda ama? Tuna feel excited. Tupatane Mombasa Club Volume. Is it your first trip? Patane Mombasa Club Volume kesho. She's asking, ni trip yenu ya kwanza kwenda Mombasa ama vipi? Bado, tutatembea bado. Tupatane Club Volume Mombasa. Ngesh, ni mara yenu ya kwanza kwenda Mombasa? Ni mara ya kwanza. Okay, mna feel aje kupatana na Mike Sonko na pia akaweza kufanikisha hii gig, ikaweza, the reason that you guys are going there, it's because mlipatana na yeye na akawapea hiyo chance ya kwenda kuperform. Tuna feel proud. We are proud of Mungesh Sonkore. Thanks, tunasema thanks juu ya kutupe show huko Mombasa na kutulipia the fare by flight. Tunaenda na flight, tunashukuru sana. Mungesh, thanks.